janga hili bado liko na sisi, na tumeona katika nchi nyingi za ulimwengu kwamba kulikuwa na ile wave ya kwanza, alafu wave ya pili imetokea, na tena strain tofauti imeanza kuingia ya COVID. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuwasihi wa Kenya, tafadhali tusifikiri kwamba tumeepuka, bado tuko kwa hali ya hatari. Kwa hivyo wakati tunaendelea na kazi zetu za kawaida, ni lazima tuzidi kuzingatia zile kanuni ama sheria ama masharti ya Wizara ya Afya ya kuhakikisha kwamba tunajikinga, kwa sababu bado ugonjwa huu uko nasi, na tusipojichunga unaweza kutugonga hata zaidi kabisa. Na watoto wetu walipoteza mwaka mzima wa kusoma mwaka jana. Hawakwenda kwa shule kamwe. Kwa hivyo tusipochunga, na wameanza saizi, huenda tunaweza kuwaweka kwa hali ya hatari, alafu tena wapoteze tena mwaka mwingine. Kwa hivyo ni wakati wa kujikinga. Tumeona ndugu zetu, dada zetu wamepoteza maisha kwa sababu hawaku zingatia zile kanuni. Hata wanasiasa, kusema ukweli, wanasiasa wengi walikufa kwa sababu wengine walikuwa wakifikiri ni mchezo na wametoweka. Wengine ni walikuwa wabunge, wengine walikuwa wanasiasa na wametoweka. Hata wengine ni wakubwa wa makanisa ambao labda hawakufuatilia zile kanuni wamefariki. Kwa hivyo tujue janga hili ama shida hii bado iko na sisi, na tuheshimu zile sheria zilizowekwa. All right, thank you so much Mheshimiwa. Vizia pia watoto wamerudi shuleni baada ya mfungo wa karibu miezi 9. Sijui kama watu wengine wamesema serikali inaonekana hii mambo haikuwa haijakuwa well prepared. Sijui utasemaje. Sidhani kuna taifa lolote ambalo linaweza sema lilikuwa prepared kwa mambo ya COVID, kusema ukweli. Kwa sababu hata ile taifa ambalo lina pesa nyingi, uchumi mkubwa zaidi ya Marekani, ndio imepigwa zaidi na janga hili la COVID. Kwa hivyo si wakati wa kusema tunatoa lawama kwamba huyu hakuwa prepared ama nini. Kile ambacho tunasema ni kwamba ugonjwa huu ambao ulikumba ulimwengu, unazidi kukumba ulimwengu, umeleta mabadiliko mengi kwa vile serikali na wananchi wanafanya kazi zao ama wanaendelea na juhudi zao. Kwa hivyo watoto wetu kupoteza mwaka mzima, hatuwezi tukasema kwamba ni kwa sababu hatukuwa prepared. Tumeona hata katika sehemu zingine kama Uingereza ama Korea, shule zinafunguka alafu tena zinafungwa kwa sababu ya janga hili la COVID. Kwa hivyo kile tu ningependa kuhimiza kwa wakati huu ni kwamba tumepoteza mwaka mzima katika janga hili. Watoto wetu wamepoteza mwaka mzima. Kwa hivyo tujikinge vilivyo, na tujaribu kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo zitakusanywa kwa wakati huu zinaelekezwa kwa matumizi bora na matumizi ambayo yanalenga kuhakikisha kwamba watoto wetu wanalindwa vilivyo kama shule zetu. Vegio hino ni mitabu ya kama mbe fembo ni kena na otuwa di kire SMS na vini ya 20014. Tugidhia maudu ini maege. Mheshimiwa, wewe ni supporter wa BBI. Watu wengine nimesikia wakisema BBI si ya wananchi, ni viongozi kujipanga na kujitafutia viti. So tueleze kama wewe kama kiongozi, why should we support BBI? Kwanza ningependa tukusema hivyo. Unajua tukipima mwanzo wa BBI, kulikuwa na kile wanasema labda hesitant start. Kwa sababu mwanzo ilionekana kwamba labda ni mpango wa rais wa Jamhuri ya Kenya na Raila peke yake. Lakini baada ya muda wakajieleza. Alafu tukakuwa na ile Bomas 1, alafu baadaye tukakuwa na Bomas 2 kuhusu mambo hayo ya BBI. Lengo la BBI vile rais amekuwa akizungumza, alikuwa anataka tulete Wakenya pamoja, tuhakikishe kwamba Wakenya wako sawa, kwamba wanashirikiana, kwamba wako kwa ile hali ya kuhakikisha kwamba wanajisikia kama taifa moja, kwa sababu
uchaguzi mara kwa mara umekuwa ukileta shida, unagawanya watu kwa misingi za kikabila na kadhalika. Yes. Na wengine wakipata ushindi wanafikiri wamepata kila kitu, na wale wamepoteza wanafikiri wamepoteza kila kitu, alafu uhasama unaingia ndani. Yes. Kwa hivyo kile BBI ilikuwa na masharti kadhaa. BBI ilikuwa inataka jambo kurekebisha, na nimetajia kidogo. Kwa hivyo hapo wale, mimi nilipoona ripoti ya kwanza ya BBI, nilisimama kule Bomas, nikasema nimetazama ripoti ya kwanza ama ya muhula wa kwanza, phase one. Yes. Ya hiyo ripoti. Yes. Na nikasema kule Bomas kwamba sijaona hii ripoti ikizingatia uchumi ama maslahi ya wananchi vilivyo. Tukasema ni vizuri urudie, na ukweli wa mambo ni kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya akapeana nafasi. Yes. Kuwe na ile second phase ya validation. Na kuangazia kwamba hii ripoti inaweka vitu gani kule ndani. Baadaye ripoti ya pili ikatoka kule Bomas. Tena nikasimama pale nikaiangalia, nikasema kuna vipengele kadhaa katika hiyo ripoti. Yes. Ambavyo bado vinahitaji kuchunguzwa. Na nikasimama kule Bomas nikataja. Nikataja kwamba tunataka ile independence ya electoral commission. Okay. Tunataka mahakama iwe na uhuru. Tunataka senate. Yes. Iwe na nguvu, kwa sababu sasa tuko na mfumo wa ugatuzi. Ni lazima vipengele vya senate vihakikishe kwamba hatuondoi mamlaka ya ugatuzi, kwa sababu tunafanya senate iwe hafifu. Yes. Isiwe na nguvu na kadhalika. Nikataja. Na hata wengine wakasimama wakasema hivyo, hata deputy president akasimama akataja vile vipengele nilivyokuwa nimetaja. Kwa sababu mimi nilizungumza kwanza. Okay. Yeye akazungumza baadaye. Yes, I remember. Mimi nataka niseme hivi. Baada ya hiyo niliwahi tena kupata nafasi kukaa kwa kikao ambacho rais wa Jamhuri ya Kenya ndiye alikuwa mwenyekiti. Akaita viongozi wa vyama mbalimbali. Na akasema nia yake kwa BBI ni kuleta watu pamoja. Okay. Sio kugawanya watu. Na akasema hatujafunga mlango wa marekebisho ya BBI. Akauliza, je, kuna nini kingine tunaweza fanya? Na mimi namshukuru. Kwa sababu tulipozungumza kule Ikulu, naye tena kafukua na kikao na wabunge kule Naivasha na senators, na akakusanya yale yalikuwa pale yakapelekwa. Mimi baada ya hayo tulipoenda sasa KICC. Okay. Pahali tulikuwa tunatoa idhini, yani signatures za kusupport BBI, niliweka sahihi yangu, kwa sababu yale ambayo tulikuwa tumesema yabadilishwe yalikuwa yamebadilishwa kwa hiyo report. Na kwa hivyo sasa mimi ningependa kusema kwamba kama wewe ulikuwa unasema BBI ni sawa. Okay. Na unataka vipengele fulani virekebishwe. Mm. Na hivyo vipengele vimerekebishwa. Sasa ukizidi kupinga, sinaonekana wewe ni mnafiki. Okay. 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 Hapo ndio shida iko. Mm. Kwa sababu walisema, tukasema, tunataka mambo kadhaa yabadilishwe. Yes. Mimi nikasema hivyo. Mm. Deputy President nikasema hivyo. Wengine wakasema hivyo. Na hayo mambo yakabadilishwa. Yes. Je, sasa kupinga na nini? Na je, ukiangalia vipengele, na mimi ningependa kuwa rai na kuwasihi wa Kenya wazidi kusoma hii ripoti. Yes. Kwa sababu hatimaye uamuzi utakuwa mikononi mwao. Lakini kuna mambo kama yale yalikuwa one man, one vote. Yes. One, yes. Mimi saa zingine najiuliza, je, watu wa Mlima Kenya, wazaliwa wa Kenya wa Mlima Kenya, ile ni yenu ya kusema one man, one vote, one shilling, imepatikana kwa hii BBI. Kwa hivyo wewe kama unatoka huko na unataka kupiga nafasi hiyo, hata constituencies yes, wamepata zingine. Yes. Na kadhalika, kama hawataki, si tupatie basi hizo zote ambazo hawataki, tuziweke Western. Okay. Kwa sababu wanapewa nafasi, wanapewa hiyo, alafu anasema hawataki. Na mimi ningependa kusema hivi. Tusijaribu kuambia watu kwamba shida ya BBI ni
vyeo peke yake. Okay. Kwa sababu hata kwa hiyo BBI kirasmi sasa kuna pendekezo kwamba lazima tuwe na yule anaitwa leader of opposition. Yes. Hatukukua na yo, hatukuna leader, official leader of opposition kwa katiba ambayo tuko nayo sasa. Mm. Lakini sasa wana nafasi inaweza patikana tukipitisha tuwe na official leader of opposition ili usipopata first prize. Yes. Yani ile inaitwa presidency. Yes. Unaweza pata second prize. Mm. Na wewe utumie nafasi hiyo kukosoa na kuangalia kwamba ile checks and balances kwa system. Yes. Ziko sawa. Ili serikali isipotekeleza wajibu wake vizuri, basi kuna leader of opposition kuonyesha kwamba what would he do? Okay. Yeye atafanya nini as the alternative government. Yes. Sasa BBI inapeana nafasi hiyo. Sure. Yes, okay. Reke tutivie ndege da torogi ida tothomero mohoro tupumua kidogo mashimo. Yep. Tushoka tushokererie dutha wa mohoro mashio madha igere. Na thank you to SMSs noto kudina vena gusidoma watavitha wana ikruto kakuo na muno. Na wadi kubwa ilipatikana kwa ile katiba ya 2010 ni mfumo wa ugatuzi. Na mimi nakumbuka tukiwa Naivasha, tulisema kwamba lengo letu ni kusema kwamba ile revenue sharing kati ya national government na county government isiwe below 15%. Okay. Okay. Mm. Na ndio hapo agenda hii ya 15% ilianza. Kwa hivyo lengo la BBI kusema kwamba tungependa tufikishe kiwango cha 35% ya ile revenue sharing. Yes, yes. Ni lengo nzuri na lengo la maana. Ukiwa na lengo, hatusemi kwamba ni lazima utatimiza hilo lengo instantly, okay, mara moja. Mm. Lakini ni lengo nzuri. Lengo la kuhakikisha kwamba baadaye serikali za ugatuzi zitaweza kupokea 35%. Yes. Kwa hivyo mimi nasema tuvumilie kwanza. Kwa sababu sasa kuna mambo ya uchumi ambayo inatusumbua. Okay. Ama kuna mambo mengi yanatusumbua. Mm. Najua saa zingine ukienda kule ukienda upande wa Nyandarua fika hapo. Yes. Limuru unapata ile fog gadatu. Yes. Unafikiri kwamba hauwezi ukaenda mbali nini, lakini baadaye hiyo gadatu ikitoka unaanza kuona mbele. Si namna hiyo? Yes, yes. Kwa hivyo kile ambacho mimi ningependa kuambia Wakenya ni kwamba kwa wakati huu kuna lengo ama malengo ambayo tunatumaini katika BBI proposals. Okay. Lakini kwa sababu ya hali ya uchumi ambayo iliyoko, inaonekana labda hatuwezi tukafika pale. Mm. Lakini tukishikana kama Wakenya. Okay. Na tuondoe na tupate nafasi ya kuhakikisha gadhatu imetoka. Mm. Na hiyo gadhatu tutaiongelea. Yes. Kwa njia nyingi. Okay. Kwa station yako. Yes. Kile nasema kwamba ni kweli wakati huu naweza sema kwamba tangu Oktoba governors hawajapata. Yes. Ama county hazijapata pesa zote. Hiyo ni ukweli. Lakini tukirekebisha uchumi na tuwe na uchumi ambao unakuwa kwa kiasi kinachofaa, mimi na hakika hata Wakenya wanaweza pitisha hiyo 35%. Okay, tutaongea kuhusu hali ya uchumi baadaye, lakini hebu tuongezie hapo kwa fujo na ghasia za uchaguzi, kwa sababu nimesikia BBI ni suluhisho ya hii shida. Lakini kuna watu wengine wanasema hizi fujo huletwa na watu wengine wenye kukataa matokeo ya uchaguzi. In fact hata Marekani juzi tumepata kuona, you know, kitu hajawahi patikana onekana. If I take you back, hata wakati tulipopigana juu ya uchaguzi, tulikuwa na kiti cha opposition leader. How sure are we, mheshimiwa, hata baada ya kupitisha BBI, wengine pia wenye kukosa ile umeita first prize bado watakataa na tutarudi pale pale? Yes. Unajua kusema kweli lengo la BBI ni kujaribu kuleta umoja, sivyo? Yes. Na ukweli wa mambo ni kwamba uchaguzi umekuwa ukileta shida nyingi sana katika Kenya. Tukiangalia mwanzo ni tukifuata historia yetu. Yes. 1992 tukawa na shida. 1997 tukawa na shida. Mm. Wakati ambapo hatukuwa na shida baada ya uchaguzi ni kusema kweli ni 2000 and two. Yes. Wakati Mwai Kibaki ilipochaguliwa. Mm. Tulipofika
2007-2008 tukakuwa na shida tena. Yes. 2013 kiasi, 2017. Kwa hivyo jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tume ya uchaguzi inapewa ile independence ambayo inatakikana ipatikane ili Wakenya wakishapiga kura watu wataamini matokeo ambayo yanatoka kwa IEBC. Okay. Na ndio kwa sababu hata kwa IEBC kuna wengine walikuwa nasema wanataka vyama vya kisiasa. Yes, yes. Viteue commissioners na nini. Mimi ni mmoja wa wale tulipinga, tukasema la, tusifanye hivyo, tusiende kwa hiyo barabara. Na mimi nafurahi kwamba kwa hii BBI report ambayo iko, wakati walikuwa wameweka kwamba IEBC itakuwa ikiteuliwa, commissioners zitateuliwa na wanasiasa ama vyama vya kisiasa, walipotoa hiyo nikafurahi. Lengo letu sasa ni kuhakikisha kwamba tuzidi kuimarisha IEBC, tuzidi kuimarisha sheria ambazo zinahusu mambo ya uchaguzi ili wakitoa uamuzi kwamba constituency fulani ama county fulani ama kiti cha urais mtu fulani amechaguliwa, iwe amechaguliwa kwa njia halali na hawezi kupiga. Hivi juzi hata Trump alijaribu kuleta maswali kama haya kule Marekani. Yes. Lakini kwa sababu wa Amerika wana imani na electoral process yao. Okay. Yale malalamishi ya Trump haya kuvua dafu. Yes. Yeah. Yes. Na kuna sheria ya kikatiba kuangalia mambo kama yale. Mm. Kwa hivyo mimi sitaki kudanganya watu kwamba BBI ndio itafanya kila kitu ama shida za Wakenya zote zikwishe. Hapana. Pia sisi kama Wakenya, kama viongozi, kama wananchi, ni lazima tuwe na ile heshima, tuzingatie ile chapter 6 ya katiba yetu ya mambo ya integrity. Yes. Ili tukienda kwa kinyang'anyiro cha uchaguzi, wewe unaenda hapo uanze kuheshimu referee. Yes. Tusiwe na mchezo wa kusema kwamba wachezaji wengine wanataka wachague referee alafu waingie kwa uwanja na wao ndio wamechagua referee. Okay. Tunaelewana kabisa. Yeah? Yes. Referee lazima awe independent. Na mimi nasema IEBC ni lazima izidi kuwa independent. Okay. Na uchaguzi wetu utakuwa sawa. Watu wengine wamesema BBI sio priority. Wewe mwenyewe umesema mambo ya uchumi, wengine wanasema tuanze na mambo ya kufufua uchumi. Kuna mambo kama kazi kwa vijana. In fact, watu wengine wanasema pesa hii tunaweza tumia kwa referendum. Tunaweza fanya mambo kadhaa. Unajua yaliyo muhimu. Unajua ndio kwa sababu mimi nilikuwa nikisema tukipata kile wanasema consensus, tujaribu sana kusikizana kama viongozi, kama Wakenya, ili tupunguze ile wanasema high octane, yale msisimuko mkubwa wa mambo ya campaign. Yes. Kwa hii mambo ya BBI, tukiwa na consensus na tukubaliane. Na rais wa Jamhuri ya Kenya alipeana nafasi hiyo. Ndio kwa sababu alienda kusikizana na viongozi kule Naivasha, akatuita kama viongozi wa kisiasa, akasema jaribu, jameni, jaribu kukuja pamoja ili tupunguze uhasama. Yes. Kwa sababu ikiwa tutakuwa na consensus building, broad consensus, labda tuseme watu kama 70-80% wanakubaliana sasa tuende kwa njia moja. Yes. Sasa hizo pesa ambazo zingetengwa kuweka kwa security. Unajua ukiwa na ile tension, yes, mtaweka pesa nyingi kwa security. Kwa mfano mtaweka labda bilioni 10 ama 15 kwa mambo ya security wakati hiyo ya campaign. Lakini msipokuwa na tension, pesa ambazo zingeenda kwa mambo kama security zinaweza elekezwa kwa hospitali, yes, kwa mashule na kadhalika. Kwa hivyo priority ambayo wanasema ati BBI si priority, tunaweza sema kweli tusipandize wakati wote kwa BBI. Na ndio kwa sababu mimi juzi nimesema situmalizane na haya maneno mara moja tuishe, yatoke. Okay. Kama BBI ndio gadhaa tu itoke. Okay. Tumalizane nayo ili sasa, yes, turudi kuangazia yale ambayo ni muhimu, na ya muhimu sasa ni kufufua uchumi. Yes. Okay. Kumalizana nayo unamaanisha we vote on it, tumalize hii kitu, ikwishe. Okay. Yeah. Yes. Unajua
sijui kwa Kikuyu unahitaji hii kitu inaitwa boil. Ihuha. Eh? Ihuha. Yes. Sa ingine inakushika kwa mabawa ya mkono. Yes. Ama sa ingine inakushika hata kwa matako. Yes. Inakufinya sana. Kabisa. Yes. Na inafika wakati hiyo ihuha ikisha kuwa ripe. Yes. Hakuna njia ingine. Ni lazima uidunge na ufinye. Yes. Na utoe ile germs. Yes. Ndio mwili upone. Okay. Sasa tumefika pahali. Ambapo mimi nasema BBI imekuwa kama ihuha. Yes. Kwa sababu kwa miaka mitatu tunaizungumzia. Jameni kama wa Kenya, hatuwezi zungumzia hii ihuha kwa miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano. Okay. Ni vizuri sasa tufike pahali tufinye hiyo ihuha. Donda lianze kupona kabisa. Na tukipona sasa tutaanza kuangazia uchumi vizuri. Okay. Yeah. Tukimalizia na mambo ya BBI, please ask mheshimiwa kama watu wanaweza vote one by one on articles as opposed to all the articles, because some of the articles are good, some are not so good. Hapo yes. Kwanza kwa kisheria IBC ndio ita toa swali vile litakuwa. Okay. Kwa referendum. Sure. Hiyo ni mamlaka ambayo imepewa kwa kisheria kwa IABC. Na pia ina option ya kutoa multiple ama kutoa swala moja. Ama maswala mawili, yes, tatu. Yes. Kwa hivyo kwa wakati huu kile tu mimi ningependa tukusema ni kwamba tupatie nafasi IABC pia wafanye kazi yao. Na yale maswali ambayo yatakuja pia bunge watakuwa na nafasi ya kuangalia hilo swali kabla halijafika kwa final stage. Okay. Ya referendum. Yes. Ndiyo. Okay. Tutidhie hanini oririkane no tukuhenka nyandege ya daulie kiolia na jira SMS nono to hingure la itisiadimo oro hanini tukialie na mwishimu wa musari ya mudavari lotu no maradhi na